two, twende. Teke, teke. Teke! 2 seconds. Kimbia! 3. Oh, disqualified. Tuna uneka hiyo kijiko hapo kwa mdomo. Unekewa mayai. Mayai unatokea pale kwa ile line. Mayai kianguka ukiwa bado hapa kwa mdomo ufai kushika. Ukishika na mkono uko disqualified. Ikianguka ivunjike kama hujafikisha pale pale kwa ile kitu ya red uko disqualified. Sawa? Mm. Unaipima. Na mkono 30. Milo. You have 40 seconds begin now. Twende. Twende. Kuja tekeke. Anja je swani wani fada. Milo, count time. 20 seconds. 20 seconds. Squat. Inama. Squando yako. Usimwambie maliko. Usimwambie maliko. Simwambi. Ah, nice. Yeye ametumia 34 seconds. 34. Milo. Haya. Relax, relax, relax. 1, 2, 3, twende. Upepo. Come on. Tumenini na time. Temenye mtu anamaliza nayo. Squat. Nice, 25 seconds. Hapo ushafika. Weka kitu chini. Ushafika. Ndosa. Dogo janja. Ajebo. Doyo. Wachilia na style. Tumia 18 seconds. 18. Bas. Aya. Kwa ready? Ready? Meno. Shika na meno. Meno. Bana. Shika na meno. Kwa ready. Ready jambo. Sisi tunaweza kwa nne. Kambole tunaweza kwa nne. Sasa kwa tatu. Twende teke wewe mzima yani janje. Kanyaga hiyo. Kanyaga wewe. Hakuna. Umeshaenda. Fungu angalia ndoa angalia ndoa. Ikienda kwa lefti chini yako. Inama tuko kuzuri. Inama haraka wewe acha utoto. Dogo dogo ndio hiyo nyuma. Mkono uchukue burungo. Wafanyie style ya burungo. So lado. Wote wako qualify. Sawa juu. Hakuna. Sasa kuna lazima zikuwe hada and hada. Hata hivyo ndio shule inakuanga. So saa hii kama usipofika hapo kwa 15 seconds hazijaisha ama 15 seconds ziishe na hujafika pale unakuwa disqualified. Na ukifika hapo hakuna kushika ndoo. Unajua wewe ndio utafikiria jichallenge akili. Ujue vile utaingiza hiyo nini mayai kwa hiyo ndoo. Isipo 15 seconds. 15 seconds peke yake. Na ukimisi huko kwa ile kitu. Unatoka. Wewe. Ukimisi hapo chini. Ikianguka chini, unatoka. Lazima ingie kwa hiyo kitu. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Aya. Naona hama fano wako inja na tuongeze ya maruri. Naka tutoke. Aya. Mchague mwenye anaenda wa kwanza na chukua mayai. You have 15 seconds. Begin now. Big tush. 14. Now.
Now many? Now. Nice one. One, two, 20. Take it. 2 seconds. Kimbia. 3. Oh, disqualified. Nana, next. You can lose. Get out. You go outside, my friend. One, two, 3. 20. Achebo. Achebo. We now have pole. Bye. Bas. Ameangusha. Oh, nice. Si unawezekana. Unaweza hapo. Hiyo shaisha. Hiyo fight. Oh, fight. Wawili. 3. Go. Go. 1 2 3 4 5. Ameangusha. So right now tunawa countia 5 more seconds for the people that wameshindwa wameangusha mayai wanarudia ndo tupate at least 3 people wa challenge alafu ndo tupate winner. So right now tuko na Safa. Safa anaenda round ya kwanza and then wafuatane hivyo. So Safa uko ready? Mm. Kabisa. Mm. Unajiaminia? Kabisa. Haya, sawa. Milo. 3 go. 5 seconds. Imeisha. Imeisha. Ime. 2. Go. 3. Action. Imeenda nje. Weka tuende. Milo iko nje. Iko nje. 1, 2, 3, go. Yeah.